Vipi? Mwambie. Unajua saa hizi tuambie kinachokuja. Ile nani ya kudanganya wakubwa. Haya mwenye mwani. Unadanganya wakubwa. Sasa hivi usiondoke kwanza, sasa unaenda wapi? Subiri sasa tukuletee hivi kitu kingine ambacho kinaenda kwa jina la da ga nya toto. Oya, chama lako linacheza, changia, changia. Oya, tunazungusha leo mwanangu. Walau changia chama. Mbona ndo umekata njia hiyo, unajua ni changia chama. Namba 1 Chakoma, 2 Sindikabiru, 3 Ngandu. Anaonekana blue kule kanichukia. Oya, kanisina zola ndonga. Chakoma hata 100. Changia chama chama lako, changia, changia. Sio changia. Changia. Oya, changia. Eh. Baba kama kawaida tangazo wenyewe umeliona. Namba 1 Sindikabiru, 2 zola ndonga, 3 Ngandu. Wewe sio mia na hela huyo na mnyuma mama yake nani huyo? Mama ana njaa kishenzi kimemuinua nani? Nani ngozi ile? Ngozi kimemuinua ana njaa kishenzi yule mama. Ile gari yenyewe kwanza kaajima kagonga hodi. Mheshimiwa sasa tunacheza leo na timu moja hapa hapa Dar es Salaam na timu maarufu sana. Na ile mwanangu ile jembe langu hili. Habari yako kwanza. Ndio baba. Yaani kwa timu mwanangu. Mtanga. Sasa subiri nakuja sasa. Ah, rudi bwana. Kweli baba changia changia. Wewe una hata mimi. Ndio atende. Ana kuja kwanza hivi nimekuomba nataka kucheza juu nimekuomba. Nana. Nimekutana na vijana wanachangisha hela kwa ajili ya nini? Ya mpira wamevaa jezi. Wengine umri wao unaonesha miaka 70, wengine miaka 40, wengine 70. Najiuliza hii nchi. Wani kwa nini naendelea hivi na utaratibu wa michango michango? Kwenye huduma ya afya. So watu wa e-power, sio e-power. Unaweza kuta watu wa e-power narudisha hela. Nchi bwana. Sasa najiuliza. Kwenye huduma ya afya tunachangia. Huduma ya elimu tunachangia madawati, tunachangia chaki, tunachangia sijui nini. Huduma ya usafi wa jiji tunachangia. Huduma ya uendeshaji wa mamlaka zote za serikali tunachangia. Kwenye swala la watoto yatima tunachangia. Na mpira tunachangia. Alafu mpira wenyewe ndio huu. Bwana yani ni pressure unatupressure right. Magoli 6-5 ndio michango yetu inaishia kwenye magoli 6-5. Sisi tunachangia, tutachangia mpaka lini? Alafu hawa vijana wanashinda hapa, wanatoka kuvuta bangi huko, wanaamua kuvaa jezi. Yaani wamegeuka kama mradi. Wakutukusesa mimi natoka zangu kwenye mambo ya ujenzi wa taifa, wao wapo. Na tutachangia 50, 100, mtachangia vitu vingapi? Mwishake mtatuambia hadi afya zetu tuzichangie yani ili uendelee kupumua uchangie. Usipochangia unatuua. Hiyo moja, mbili. Danganya toto ya leo. Eti kama mmekataza bangi, kwa nini mnatengeneza rizira? Nyinyi mnasema bangi miadarasi marufuku. Alafu ukienda madukani makaratasi ya kunyongea bangi yapo yanaitwa rizira. Yale makaratasi anayetengeneza ni nani? Namaliza danganya tatu ya leo kwa kuambia watu waepa. Endeleeni kurudisha jamani kijijini huko. Umeme unahitajika ufike. Na nyinyi ndugu zetu wengine nini huko nini bito peace huko. Rudisheni basi angalau na sisi mafuta yashuke. Let me sign out. I will see you together tomorrow if God wishes. Keep it up. God bless you. Utaendelea kunyanyasika nchi mpaka mitume wote warudi. Hakuna sera za kweli. Bangi marufuku lizira. Yes.